sauti ya shamu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Karibuni wa Kristo wapenzi katika ibada ya misa asubuhi ya leo. Katika ibada ya misa tukumbuke wale wote katika marafiki haiwafikii, hasa wakati huu wa janga la korona. Si zote tunao nia zetu, na walikeni kila mmoja wetu aweze kuzitaja, ili zote tuweze kuzitilia katika altari hii, ili tuweze kuomba Mwenyezi Mungu azipokee na hata kusikiza shukrani zetu. Tumeulizwa kwa njia ya kipekee na Anastasia Kamau, tuendelee kuombea roho ya wale wote waliotoka ndani, na sawa wale wote roho zao zimesaulika. Na kwa kuwa sisi wote ni watenda dhambi, hebu na tuweze kujuta dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwani nimewasamu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, umependa kutufanya sisi tuwe wana wa nuru. Kwa neema uliotufadhilia, tunakuomba utujalie tusifunikwe na giza la udanganyifu, bali tukae daima peupe katika nuru ya ukweli. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutoka naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Somo katika kitabu cha nabii Hosea. Bwana anasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, yatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo tutakavyotoa sadaka za midomo yetu, kama kwamba ni ng'ombe. Ashuru hata tuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda na ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Nitakuwa kama umande wa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake hayatatandaa, na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni, na harufu yake kama Lebanoni. Na wao wakao chini ya uvuli wake watarejea, watafuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Efraimu atasema, mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nimeitika, nami nitamwangalia.
Mimi ni kama beroshi kwenye majani mabichi. Kwangu mimi yamepatikana matunda yako. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, naye nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio wataanguka ndani yake. Neno la Bwana, la Mungu. Zaburi 51, kiitikio: ulimi wangu utaimba haki yako. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Ulimi wangu utaimba haki yako. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nalo utanjulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifungue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Ulimi wangu utaimba haki yako. Aleluya, aleluya. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile njema lililohubiriwa kwenu. Aleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka, na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani, na katika masinagogi yao watawapiga. Nani mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si nini msemao, mbali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nani mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu? Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Lakini watakapo wafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakristo wapendwa, karibuni ili tuweze kutafakari kwa pamoja masomo yetu siku ya leo. Na masomo yetu yote ningependa tuyangazie kwa njia ya ndoa. Leo ndivyo tunavyotamatisha kitabu cha nabii Hosea. Hosea mwanzoni tulipoanza kusoma kitabu chake, alishurutishwa aoe na mke aliyemwoa alikuwa kahaba. Na ilikuwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Hosea aoe kahaba, kwa sababu katika kumwoa yule kahaba hatakuwa na uaminifu katika ndoa, hakutakuwa na upendo. Na alikuwa Mwenyezi Mungu anamuandaa ili kwa kazi ile atakayoifanya, kazi ya kuwa nabii kwa wana wa Israeli, ili katika ile uchungu ya kutekelezwa ya kutokuwa na mke mwaminifu, ile uchungu ya kutokuwa na mke ambaye anampenda, akienda na huu uchungu kama nabii kwa wana wa Israeli, ataweza kuwasikiza ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Na tumekuwa tukisikia akiwahimiza Waisraeli wamrudie Mwenyezi Mungu, waurudie ule upendo wa kwanza, ule upendo usiokuwa na masharti, the unconditional love, ili wawe waaminifu, kwa kuwa Mungu aliye hai, aliye baba yao, anawataka tena wamrejelee. Ndivyo tunavyosikia katika masomo yetu ya siku ya leo. Bado anahimiza wana wa Israeli kumrudia Bwana, na hata watakapomrudia yeye hata hesabu ni dhambi ngapi waliozifanya. Kwa sasa masomo yetu ya leo tunaona ya kwamba Arusha hata waokoa wana wa Israeli, kwa sababu wao wenyewe walitegemea sana Arusha ili wachukuliwe kuwa to be exiled. They expected the Assyria that they will save them from other nation. Kwa hivyo waliwakimbilia ili waokoe, ili wasikapelekwe kuwa in exile or slaves. Na lakini la kutamatisha ni ya kwamba, ama la kustusha ni ya kwamba, wao wenyewe ndio waliochukua huo wakati ama hiyo muda na kuwafanya watumwa, na ndio walioenda na kuharibu madhabahu na hata nguzo, the pillars, the sacred pillars, na kuwapeleka kuwa in exile. Na sasa nabii Hosea anawaambia kwamba hao hawatawasaidia, the Assyrian hawatawasaidia. Hata miungu ambayo mliokuwa mmeyatengeneza ili yawatie nguvu katika maisha yenu hayatawasaidia. Yule ambaye atakayemsaidia nyinyi ni mrudie Bwana aliyewaokoa, aliyewatoa katika nchi ya Misri na akawaleta katika the promised land. Tunaona ya kwamba Hosea alichukua ndoa yake na kuifanya kama ndoa kati ya Mungu na wana wa Israeli. Uaminifu wa kutokuwa ambao haukuwepo katika wana wa Israeli ilikuwa hivi kama ile ambayo haikuwa katika ndoa yake. Nasa nawaita ya kwamba kujeni, mseme ya kwamba yes, nimetenda dhambi, nimekosea ni wewe Mwenyezi Mungu, nikubali. Tunaona katika Zaburi
Wimbo wa Zaburi unasema, e Mungu unirehemu. Hivyo ndivyo basi hata sisi ambao sisi ni wana wa Israeli wapya, at times we always be considered to be married to Christ. Katika the New Testament, Agano Jipya, bado jambo la ndoa hulijitokeza sana. Mtakatifu Paulo huangalia Yesu Kristu kuwa bwana harusi, nayo kanisa kuwa biharusi. Na katika kuangalia kule, Kristo kuja kwake katika maisha yetu, alikuja ili bado atuletee huo upendo usiokuwa na masharti, huo unconditional love, posa wakati ulipotimia, hata baada ya wana wa Israeli kuitwa wote wamrejelee Mwenyezi Mungu, waurejelee ile upendo wa kwanza, waurejelee ile upendo usiokuwa na masharti, wawe waaminifu, si wote waliotekeleza ama waliomrudia. Ndipo wakati ulipotimia akaona Mwenyezi Mungu, ni vyema basi nisiwaachanishe watu wangu, niwatumie mwana wangu wa pekee, ambaye yule yote atakayemwamini hatakuwa wa kupotea, bali atapata uzima wa milele. Kwa hivyo bado tunaona kuna kati ya ndoa kati ya Kristo na kanisa. Kristo akiwa bwana harusi, kanisa ni biharusi. Lakini bado ile vows zilizokuwa pale bado hatujaweza kuyatekeleza. Niposa tunasikia katika somo letu la Injili siku ya leo, Kristo alipotuma na alipowateua mitume na kuwatuma, leo anawaambia kwamba kule kote mtakaoenda jihadharini, ya kwamba hamtapokelewa vyema. Lakini ujumbe ule ambao anaotuma mitume ni kuenda kukumbusha wana wa Israeli ambao ni sisi wa Kristo, the new Israelites, sisi ambao ni bi harusi, kurejelea ile harusi, kurejelea bwana harusi, kurejelea upendo usiokuwa na masharti, kurejelea upendo usiokuwa na kipimo, kurejelea ama kumrejelea Mwenyezi Mungu, na ili tuwe waaminifu. Nasa katika maisha yetu, hebu tujiulize ya kwamba bado tumerejelea huo upendo, that unconditional love. Tunaona ya kwamba bado Kristo anasema ya kwamba hata mtakapoenda, hata familia yenu itawakataa, kwa kuwa ndugu atamsaliti nduguye, baba atamsaliti wanawe. Unaona ya kwamba usaliti upo hata katika maisha ya yetu katika familia zetu. Lakini kwa wale ambao wamemrejelea Mwenyezi Mungu, wale ambao wametubu dhambi zao, na wale ambao watashurutishwa kutenda maovu, Kristo anawaambia msitie ama msiwe na hofu, kwa kuwa yale yote mtakayosema ama yale yote mtakayoambiwa, mtakayotekelezwa ama you'll be forced to do, hayo yote msikuwe na uoga, kwa kuwa yale ambayo mtakayoyasema yametoka kwa Roho wa Baba, that the Holy Spirit, the Spirit of the Father will be with you. Huo Roho ndio atakayewaambia kile ambacho mtakachosema. Sisi tumealikwa basi turejelee huo ndoa ama turejelee huo uaminifu kati ya Mungu wetu, na katika kurejelea tuendelee kuishi. Na kwa wale ambao basi ni wachanga, Hosea alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba, na kuwakumbusha ya kwamba wakati mlikuwa wachanga, Mungu aliwachukua na akawanyonyesha. Mlipokuwa wakubwa, mkawa mpendwa wake Mungu. Na sasa vile tulivyo,
bado tunaalikwa katika huo upendo. Ikiwa sisi ni wachanga, tujue ya kwamba Mungu Mwenyezi atatunyonyesha. Ikiwa basi tumetimia ama tuko wazima, basi tuwe wapenzi wake Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo inahitajika mimi na wewe ujiamulie ya kuwa kama utarudi katika huo upendo usiokuwa na masharti, that unconditional love. Na katika kurudia ama kurudia Mwenyezi Mungu, umrudie ukiwa umesema ya kwamba yes, mimi ni kama nilikuwa kahaba kulingana na maisha yake Hosea na mkewe, katika hali ile ya kutokuwa na uaminifu na wewe Mungu Baba, ni kama nilikuwa kahaba, sasa nataka kurudi kwako. Lakini Mwenyezi Mungu hata hesabu makosa yako, bali atakupokea kwa kuwa alituumba kwa ajili ya upendo na anataka tuishi kwa ajili ya upendo. Kwa hivyo wakati huu tunapoendelea kutafakari masomo yetu siku ya leo, tujue kwamba Mungu anatupenda na bado anatuhitaji tumrejelee. Anataka tuwe waaminifu, lakini tusiwe kama mke wa Hosea. Baba Mwenyezi, Mungu umependa tuletee baraka za mafungo yako. Tunakuomba tujalie ibada zetu ziafikiane na hii sadaka takatifu tunayotolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Inueni mioyo. Tunainua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki kushukuru daima na popote, Baba mwema, kwa njia mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama mwokozi na mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira, kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yake na kutupatia taifa takatifu. Alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuo. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana. Bwana kweli utakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakase kwa nguvu wa Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari ya teso, alitoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Tumeni mle wote, huo ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili. Hivyo baada ya kula akatoa kikombe akashukuru tena kwa wafuasi wake akisema: Tweni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu. Bwana, unikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francesco, Askofu Kardinali John Joe, msaidizi wake David Kamau na watumishi wako wote.
wakumbuke ndugu zetu, wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, litustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza. Pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wa huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa nje yake, pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu wa Mwenyezi, katika Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima. Amen. Tusali ile sala Kristo alifunza bila tunavyostahili kuita Baba, tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, na kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, bali tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, tunawaambia mitume wako na wachini amani na wapeni amani yani. Tusamehe dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Naye ishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utujalie amani. Kristo penzi, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, ili wao walioliko kwenye karamu ya Bwana ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada
korona. Tusaidie mama mkombozi, tuendelee na kadiri ya mapenzi ya Mungu Baba, na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu. Aliyetupa mateso na maumivu yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha na ufufuo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana ni nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Bwana awe nanyi. Amen. Mungu Mwenyezi awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nende na amani kumpenda kumtukia Mungu. Ibada yetu ya misa imekwisha. Amen.